Kaika zako mitandaoni huko sasa hivi mkikwaruzana na majirani zenu, jana na wao wameachia vazi lao, lakini ingekuona mwanzoni kabisa ukawatambulishia kitenge, vipi kwani? Safi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametuamsha salama siku ya Jumapili. Tuko katika viwanja vya Mwembe Yanga tukiendelea na Bonanza la Matao ya Simba Sports. Imekuwa ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini kama ulivyozungumza sisi na Yanga ni watani. Napotokea jambo lazima tuzungumze. Wao wamezungumza sanda, neno la sanda, Sunderland, lakini Waswahili wanasema siku zote usimtukane mamba kabla hujafanyaje, hujavuka mto. Sisi wametuambia tumevaa sanda, lakini wao wamekuja na seli ya vitenge. Huo ndio kweli? Kweli vile ni vitenge? Wewe uone? Wanasema kama wao ndio wanafanya maboresho makubwa katika mabadilisho ya jezi. Unaweza ukafanya maboresho ukapatia na unaweza ukafanya maboresho ukakosea. Wakae chini wajiulize, kweli maboresho waliofanya umepatia? Maana yake maboresho lazima ndio pande wa pili. Maana yake kwamba ufanye vizuri na ufanye vibaya. Kilichofanyika kila mmoja anaona. Watanzania wameshuhudia kwa macho. Leo hii unapozungumzia Dar es Salaam Africans, unazungumzia timu ambayo inaamini kwenye rangi mbili. Inaamini kwenye njano, inaamini kwenye nini? Kijani. Leo tuondoke, sisi tunakiri timamu. Sisi tunatafakari kubwa. Simba. Twende tukaangalie njano ipo. Twende tukaangalie kijani ipo. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasemaga siku zote kuna muda unafika. Mtoto lazima mfuate baba, vyovyote utakavyokuwa lazima uende kwa nani? Kwa baba. Leo wametoa jezi na nyeupe. Ile jezi ni nyeusi na nyeupe. Leo wametoa jezi na nyeupe. Kwani nyeupe sio rangi yao mwenye? Wamepata wapi? Wamepata wapi? Hapa wameingia cha kike, sivyo? Sio hapo tu, watakuja na mwakani inshallah kwa Mwenyezi Mungu, ngoja endelee Mungu kumpa akili aweke na nyekundu. Kwenye jezi yangu. Mwanadamu wote duniani, viumbe vyote alivyotengeneza Mungu katika hii dunia, nyekundu lazima uwe nayo. Kweli eh? Nenda kamtafute sungura, nenda kamtafute paka, yani lazima. Kwa wao nyekundu walikuwa wanazarau, sasa wanafanyaje? Mwakani wanakuja. Kwa hiyo ile jezi nyeupe kumbe kuwa na washiria ule weupe tayari wamejileta wenyewe kwenye familia ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na huo ni ukweli ambao ufichiki. Na jana nilikuwa naongea na mdogo wangu baada kuzindua tu zile jezi. Nani? Alikamwe nikampongeza. Nikamwambie mpongeze sana Ngoi. Kazi anayofanya kubwa, kazi anayofanya nzuri. Anaamini Ngoi kwenye nyeupe. Na nikamwambia inshallah kwa Mwenyezi Mungu tumuombe dua Ngoi aendelee kuwa na afya njema. Mwakani aweke na nini? Nyekundu. Huu ndio kweli. Ulimpigia kama mwenyewe. Kuna jezi ya mpira, kuna jezi ya kuvaa klabu kubwa, zinakuwa tofauti na vilabu vingine. Niliwahi kuzungumza jezi ya Simba, vilabu vinne tu katika dunia wamevaa. Ukienda Spain unakuta Barcelona. Ukija Tanzania Uingereza unakuta Liverpool. Ukisogea kidogo unakuta Chelsea. Arsenal, timu ya Doku Mwembe ajaye kuvaa jezi OG kama ndio vazi Simba Sports ni timu ya 4. We, Simba yeye wavuka ni Arsenal. Kati kwenye uzi ndio wanasifika kuwa na uzi. Ndio kweli, sisi ni klabu kubwa. Sisi ni klabu bora katika bara la Afrika. Sisi ni wasaba kwa bora katika bara zima la Afrika. Kwa nini tuvae vitu vya ajabu? Sasa wameenda mbali zaidi, kuna ile jezi ya manjano ile ambayo unasema wewe njano haipo. Yanga hawana jezi ya njano. Ile ambayo umekakona. Hawana. Mimi nakupa milioni ukiletea Yanga kama jezi ya njano. Wewe bwana tuangalie jezi yako. Tusiangalie. Mimi ngoja. Mimi nakupa account yangu hapa, nakupa nani yangu ya benki, kadi yangu. Lete Yanga kama jezi ya njano ukachukua milioni. Sio wewe tu. Mwana Yanga yote duniani au hapa kama yupo. Yanga kama jezi ya njano wotoa mwaka unachukua milioni njoo. Ile rangi unaiona ni rangi gani? Unaniuliza mimi? Wewe unajua rangi? Hapo ni mama unajua rangi? Mimi najua ile kama njano. Njano unajua? Njano unajua? Ndio ile. Gold unajua? Unacheka? Koseka. Kwa mbali zaidi sheria Ngoi amewakumbushia na kumbukumbu yenu walianza mabaya. Hao wanatoka kwenye asili yao na ataendelea kutoka kwenye asili yao. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu watoke. Sisi tuliwaambia wakabisha, leo wanakuja katika sehemu ambayo ndio mwenyewe tuliko sisi. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kukataa asili yako. Sasa hao wanarudi kwenye asili yao. Wameanza na nyeupe, inshallah mwakani watakuja na nyekundu. Nenda kaangalie. Na kama kuna mtu anabisha hapa aje, namba 20,000 kama jezi ya Yanga ina nyeupe. Umetoka kwenye milioni tena ushafika kwenye 20,000. Jezi nyeupe hii inatoa ofa. Mtu apinge kwamba jezi ya Yanga haina nini? Nyeupe. Kwani hakuna jezi ambayo rangi nyeupe? Wameferi. Warudi kwenye katiba ya Dar es Salaam Africans, ibara ya 18 wakasome. Inaelezea Yanga rangi zao ni zipi? Katiba ya Yanga unaijua vizuri. Sasa inawezekana katiba ya mwaka 2020 iliyoweka wale madarakani ndio rangi zinachagua zozote. Lakini katiba iliyokuwa lita ya mzee Magoma 2011 haitambui rangi nyeupe. Kwa hiyo hapa mnaungana na mzee Magoma. Mzee Magoma mwenye timu yake ndio anajua. Mzee Magoma hawezi kukubali ujinga ule. Wewe mtu wa Yanga mwenye Griezmann unaenda kuvaishwa nyeupe jezi ya Simba, lakini mwaka huu atavaa jezi nyeupe ya Simba. Na washakuwa anaanza kutembea nazo. Wanatembea nazo. Sasa hivi huwezi kumtofautisha mtu wa Simba na Yanga wakikanga. Sisi tukila nyeupe na wao na nyeupe tunakwenda sawa. Wakaenda mbali zaidi, namuona leo afisa habari wao alikamwe ameamka amesema kwamba wakianza kuwachinja kwenye jezi, yani wametoa jezi kali kuliko nyinyi, basi hata kwenye ligi na michuano mbalimbali ambayo mtakutana nao itakuwa hivyo hivyo. Hii kauli yake unaitafsiri? Afisa habari yupi? Nasikia wako wengi wale. Wako wengi kipi? Kuna Bugatti afisa habari, kuna alikamwe afisa habari. Kwa afisa habari gani unazungumza maneno? Bugatti msemaji. Anasema hivi. Kwani msemaji na afisa habari tofauti yake nini? Afisa habari anasimamia idara nzima ya habari, msemaji anaizungumzia. Anamsimamia nani? Yeye mwenyewe kashasema ndio msemaji Bugatti. Na Ali kashasema ndio msemaji. Kwa ule umsikia wewe asubuhi yupi? Kwa sasa hivi amzungumzie. Anasema hivi, uliomsikia wewe asubuhi yupi? Hapo usichomoke. Mbona unataka kuchomoka? Hapa lazima tukae tujadili ukweli. Kama ulimsikia Alphonse bado wewe wake ni mdogo. Ali ni mimi, yule Alphonse. Wewe ndo Ali. Mimi ndo Ali. Ali yupi? Mimi Ali Omari Mikoa almaarufu Kisugu. Yule msemaji wao sio Ali, yule anaitwa Alphonse. Wakina Ali hawapo kama yeye. Kina Ali hawezi kuona kama yeye bwana. Wao wakina Ali watu wanajitambua bwana. Sifa kubwa ya kina Ali wapoje? Nenda kaangalia Ahmed Ali, Kisugu Ali, kaangalia akili zao. Ona vaisha na kina watu Alphonse unakuja kuita kina Ali maana yake ni. Yule ni Alphonse. Yule lazima aseme anatetea ugali wake, lakini kuonyesha message yake anambia kaka, tumehangaika mwaka huu tumelivagaa, tumenawa. Amekubali. Maumu akibisha sema Kisugu mwangu naonyeshe watu. Kisugu? Ndio. Mimi si mdogo wangu yule, kwa nini sikwambie? Leo anakwenda kuvaa jezi nyeupe hawa. Na mwakani inshallah tuombe dua na Simba watavaa nyekundu. Wenyewe wanakuja kuja. Unakataje kwenye asili yako shekhi? Uweze kukataa asili yako. Watarudi mdogo mdogo tu. Watarudi mdogo mdogo. Kwa hiyo ile wimbo ambao walikuwa wanaambia kwamba mmejizika wenyewe, si mmeka sanda kifuani mnatembea nayo, kumbe nyinyi na wao bora nyinyi. Kwanza unapokwenda kuzungumzia sanda ni kitu chenye thamani kwa mwanadamu kwenye dunia. Kila mwanadamu anapoondoka kwenye dunia lazima avae sanda. Wewe Muislamu utavaa, wewe Mkristo unavaje? Utavaa. Kweli sio kweli? Sasa kama sisi tumevaa sanda tunazikwa na sanda, ambao wao kazikwa na majinzi. Kizungu. Sisi tunavaa sanda, waambie wao kazikwa na majinzi. Kizungu, kauli moja kuelekea Simba Day. Tunaona mmepangana hapa, nyinyi mnaanza kutangulia katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia jirani zenu pia wanakuja siku ya pili, tarehe 4 ya mwezi huo wa 8. Pengine labda mnaonaje hii vita itavyoenda kuwa? Siku zote tumezoea kuona full house. Vita hakuna. Leo tuko Temeke Mwembe Yanga hapa. Ukiangalia wana Simba waliokuja hapa, unaona kabisa kiashiria kwenda kwenye nini? Simba Day. Hivi ninavyozungumza, nenda kaulize Nkadi. Tarehe 28 leo tuna 50% VIPB ambao ndio watu wanaolakia kwa kidogo wengi, 50%. Na leo tukiondoka hapa tunaona 60%. Na hakika kwa wana Simba hawa hawawezi kuiangusha Simba mpaka tarehe 1. Tiketi za Benjamin Mkapa full house. Usiniambie kesho itakuwa sima la kwanza wala itakuwa soma la pili, kwa maana sisi ndio kazi yetu. Sisi ndio mamasa katika mambo kwenye kuratibu. Na ndio maana leo naona watu wa Temeke wanakuja kupata buda. Nani kuambia siri? Nani wape hizo siri? Ni wape bayana. Hatumhitaji mtu wa utopolo kuja, wenyewe tunatosha. Hamtaki wageni. Na wakija watasababisha tarehe 8 watakimbia hawa. Kunyingawa jamii. Sasa wanakuja kumwangalia John Chazi au huu pale anapiga magoli ya mbali, watakuja tarehe 8 hapo. Unamwangalia Joshua pale saa 6 mchana, wenyewe full house tumejaa, tunacheza kidedea tu. Tunacheza kulia, tunacheza wasije, wenyewe tunatosha. Kwa sababu Tanzania nzima ina watu zaidi ya milioni ngapi? 60. Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Simba peke yake Dar es Salaam tuko milioni ngapi? Milioni 4.6. Usiniambie umegawa. Watu wa taifa wanajaa watu 60,000, wenyewe tunatosha, ambia wasije. Kisugu, sasa itakuwaaje? Umezungumzia dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 katika michuano ya jamii. Mkandaji bwana. Nimesema hivi, wasije. Kwa sababu wasije, naogopa wakija wataota hofu wasije tarehe 8. Sisi tunashughuli nao tarehe 8 hawa. Kwenye ngao ya jamii. Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu atufikishe. Dua naona zinakuwa nyingi, kelele, wengine wanalia, wanamlilia mkandaji. Vipi? Mkandaji mnamtumaini gani naye? Simba ni klabu kubwa. Tuna wachezaji 28 tumesajili mwaka huu. Ukimuondoa mmoja Kibu Dennis wanabaki zaidi ya 26. Na nimwambie tu Kibu Dennis, kuna ndoa ya Kiislamu na kuna ndoa ya Kikristo. Yule ameingia katika chocho cha kike amefunga ndoa ya Kikristo. Waislamu wanaachana Ndio hiki Kristo kivipi? Yaani achi. Hiyo wachie wachiki wewe ukienda naenda zulula mwisho siku mume wako yupo tena. Baya bwana. Kwa hiyo Kibu azurure lakini atarudi tu. Sio mimi. Wakala wake amesema kwamba tumechukua mzigo wa Simba. Mchezaji amesaini miaka miwili. Maana yake ndani ya miaka miwili atakazungumzika dunia yote, lakini mwisho wa siku tutasema. Na niwaibie tu siri wana Simba wasiwe na hofu. Kibu Dennis yuko Norway. Na klabu ya Norway imekiri kwamba wamefanya makosa juu ya Kibu. Wametuma email kuomba Simba wakawazungumze Kibu afanye training. Simba anaambia hapana, sisi ni klabu kubwa, klabu ya sita kwa ubora. Mkitaka Kibu tunataka 1 bilioni. Pesa zetu za Kitanzania ni bilioni 2 na milioni 700. La sivyo mkitaka kujibu, mtakwenda FIFA kuiambia kwa nini mmezungumza na mchezaji aliyekuwa na mkataba. Wana Simba msio na nini? Ubaya! Ubaya! Hivi wana Simba ni waulize mna taarifa kwamba tiketi ziko pale? Basi nendeni mkachukua tiketi tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Ubaya ubwela ndio watu nawatia mashaka. Hauna mashaka. Ni maneno ambayo yanaendana na vitendo. Moja ubaya ubwela, maana yake ubaya umefanyaje? Umerudi. Ubaya umerudi una maneno, ubaya umerudi una manyaji una vitendo. Vitendo tayari vishafanyika. Watu wamelewa, wanajua ile karangi ya blue wamekarangi nyeupe. Na watu wamesema udugu umara sijui nini. Nini? Wamesema udugu si umara. Wamesema wao udugu umara. Sisi tunasema Adire Kajia. Aliyekuja kaja. Maana yake nini? Adire Kajia. Aliyekuja kaja. Nenda kauliza wazalamu Msangangu Ngere. Wameleta wenyewe. Wadibibi, Mfuru, Gwata, nenda kaulize. Wao wakisema sisi tunaambia Adire Kajia. Kisogo tumalizie na hii. Tunaona Chama naye anazidi kutamba mtandaoni, ameposti jezi anasema kitu roho inataka, yani ameposti moto moto kama ndio kitu ambacho yeye anapenda. Unamwambiaje? Naona anatamba sana. No comment. No comment. Tuna watu wa kuwazungumzia kina Jazz Chazi Aua. Tuna watu wa kuwazungumzia kina Mkware. Tuna watu wa kuzungumzia kina Motari. Wako watu wengi Simba wa kuzungumzia. No comment. No comment. Wewe anajisumbua tu kuifuatilia Simba mpaka leo. No comment. Ukiachana na mtu umeachana naye. No comment. Auangalie nyuma. No comment. Sawa wewe Kisugu, baya ubwela. Nashukuru sana. It's not a game, it's a rage game.